Niambia, huu ni ukumbi wa The Cradle of Humankind, yani chimbuko la binadamu, au mashuleni tunaita Evolution of Man, sawa? Hatujui binadamu wa kwanza ni yupi, sawa? Hatujui, lakini tumewapanga kwenye stage. Yani stage. Binadamu wa stage ya kwanza, ya pili mpaka ya nne ambapo ya mwisho. Na hii ni stage ya kwanza ya chimbuko la binadamu ambaye alikuwa anaitwa Australopithecus, sawa? Tukija kwenye picha hapa, hii ni miaka milioni 3.6 iliyopita ambapo eneo la Laitorin Ngorongoro lilikopo ni milima mitupu. Landslide lilikopo ndo. Miaka hiyo milioni 3.6 iliyopita mlima uli volcano ilierupt na majivu yakawa yanamwagika chini. Baada ya majivu kumwagika chini, mvua ilinyesha ikalowanisha lile jivu. Baada ya lile jivu kulowana, kabla halijakauka binadamu wa kwanza alipita stage ya kwanza. Alikasawa. Baada ya kupita aliacha footprints, alama za miguu yake akaziacha. Na huu ni ushahidi kwamba binadamu wa kwanza alikuwa anatembea straight kama sisi. Kwa hiyo hatuna ushahidi wa kwamba binadamu tumetoka kwenye sokwe. Sokwe alikuwa anatembea na miguu minne, si ndio? Lakini binadamu wa stage ya kwanza tunaona alikuwa anatembea straight, si ndio? Kwa hiyo sisi hatujatoka kwenye sokwe. Kwa hiyo baada ya huyu kuacha footprints, jivu jingine lilikuwa likamwagika likafunika miaka iliyofuata, miaka ya mbele, Dr. Louis Leakey alipokuja kufanya uchunguzi baada ya kuchimba hapa, alikuta nyanda. Baada ya kufanya uchunguzi, alijua huyu ni binadamu wa nini wa stage ya kwanza na huu ni mfano. Hatuwezi kutoa stage yao kule tunazileta hapa, huu ni mfano wake, sawa? Ni imagination. Tunakuonyesha kitu kitaamini hatukutoka kwenye somo. Kwa hiyo kwa sababu sokwe alikuwa ni mmoja wa wanyama ambao anawindwa na binadamu wa zamani. Alikuwa anamfanya kama kitoweo. Sawa? Lakini mashuleni niwaambie mashuleni endelee kutumia kile kilichokuwa kwenye kitabu kwa sababu ndio tunachofundishwa, ndio tunachosaidishwa kwenye kitabu, sawa? Lakini kihistoria zaidi hatujatoka kwenye somo. Nyuma yenu hiyo ni tire ya ambalo linaitwa baby tongue, sawa? Hili ni fuku la baby tongue. Anaitwa baby tongue kwa sababu limepatikana South Africa sehemu inaitwa tongue, sawa? Na hii ni fuvu pamoja na taya za white rhinoceros. Rhinoceros aliyokuwa anapatikana miaka milioni 2.7 iliyopita, ambayo ni miaka ambayo walikuwa pamoja na hao Australopithecus. Enzi za binadamu wa kwanza, hao white rhinoceros, vifaru weupe ndio walikuwa wanapatikana, sawa? Walikuwa wanapatikana, lakini sasa hivi kuna vifaru weusi tu. Haya, huko. Stage ya pili ya chimbuko la binadamu ambaye tunamuita Homo habilis, sawa? Homo habilis ndio huyu kwenye picha. Huyu hapa kwenye picha mnayemwona, huyu ndio Homo habilis. Homo habilis alikuwa anaishi kwenye makundi, kwa makundi. Alikuwa anaishi maisha ya kwa mama. Homo habilis alikuwa anakula nyama mbichi, lakini pia zama za mawe, ile Stone Age ilianzia kwa Homo habilis baada ya yeye kugundua mawe. Kwa hiyo yeye ndo alidiscover stone tools, aligundua zana za mawe. Kwa hiyo ile early or old Stone Age ilianzia kwa huyo. Alitumia mawe katika shughuli mbalimbali kama ufugaji wa nyama, utunaji wa ngozi na uwindaji. Yaani alipokuwa anawinda alikuwa anatumia mawe. Mawe yake hayakuwa yameimprove sana kwa sababu ya akili yake ndio ilipoishia, kwamba alikuwa anaishia kwamba jiwe nilitengeneze hivi litanisaidia. Lakini kadri alikuwa anazidi kuendelea, akili zilikuwa zinazidi kuimprove, hana hizo kutengeneza mishale kwa kutumia mawe, sawa? Kwa hiyo ndio hivyo alikuwa anakula nyama mbichi. Sasa ukiona kwamba hasijaenda kwenye soko, mwalimu yule basi yuko Mwalimu Sariki. Alikuwa? Niondo. Aha. Mwalimu ndio usikilize hapa. Mwalimu alikuwa anauliza kwamba tulitoka kwenye soko, si ndio? Ukitaka kujua kwamba tujatoka kwenye soko. Huyu si ndio binadamu wa zamani, lakini soko ni huyu huku. Huyu soko ni mmoja kati ya wanyama ambao walikuwa wanawindwa na binadamu hawa wa zamani, sawa? Na huyu ni binadamu wa stage ya pili. Mwangalie yule binadamu alipokaa, muangalie na huyu ni vitu viwili tofauti. Yule binadamu anatembea kwa miguu hii, lakini huyu anatembea na mikono. Miguu inakuwa kama miguu mingapi? Minne. Umeelewa eh? Kwa hiyo hatujatoka kwenye soko.
huyu ni moja kati ya wanyama ambao yuko na hiyo. Na nyuma yenu hao ndo, hayo ndo mabaki ya wanyama haya huku ambayo yalikuwa yanawindwa na Homo habilis. Homo habilis walikuwa wanawindwa na wanawinda wanyama wadogo wadogo huku. Kwanza kumbuko la binadamu, lakini yeye ndo alibahatika kuexist, yani kuwepo mpaka kwenye stage ya pili ya chimbuko la binadamu. Kwenye stage ya kwanza walikuwa wale wakina mawesi sijui manini wengi, lakini wote waliishia kule, ila huyu alibahatika kubaki hadi kwenye stage ya pili ya chimbuko la binadamu. Na kuanzia stage ya kwanza mpaka hapa tulipofikia, hawa wamepatikana Afrika tu. Kuanzia stage ya tatu ndo walianza kusambadi kufika kwenye mabara ya wazungu. Ina maana wazungu hawana ushahidi wowote kuhusiana na chimbuko la mwanzo la binadamu. Wanayo kuanzia Homo erectus ambao ni alikuwa ameshabadilika na kuwa kama binadamu kabisa. Sawa? Ila haya ambayo yalikuwa ndo ameanza, hawana historia hiyo. Historia ipo huko Afrika kwa sababu kipindi hicho walikuwa Afrika tu. Na walisambaa baada ya mabara kugawanyika. Mtu anaweza kujiuliza sasa walifikaje huko kwenye kwa wazungu? Walifika baada ya mabara kugawanyika. Mabara yalipogawanyika wakapata njia. Na maana zamani sikungua kuna maji sana. Maji mengi hamna njia, yani hamna uwazi wa kupita wenyewe kufika huko. Lakini kuna kipindi maji yalikauka, wakapata uwazi, wakapita, wakafika kwenye mabara yetu ya wazungu. Ndipo walipoanza kupata chimbuko la binadamu, lakini la mwanzoni kabisa hawana. Wanakujaga hapa wanalipa madola na madola kwa ajili ya kuja kuona Zinjanthropus tu. Sawa? Na haya mengine ni mabaki au viungo vya sehemu za mwili za Homo habilis, binadamu wa chimbuko la asili. Na hizi ndizo tools alikuwa anatumia. Yeye ndo alidiscover stone tools, yani na ni mawe, zana za mawe, na hizi nilizokuwa nazitumia. Hazija improve sana teknolojia kwa sababu akili yao ndio ilikuwa imeishia hapa, sawa? Nadhani mmeelewa. Zikuwa zinaitwa old worms kwa sababu zimepatikana Old Vai George. Historia kubwa ya chimbuko la binadamu imepatikana Old Vai George, sawa? Haya. Tunakuja kwenye stage ya tatu ya chimbuko la binadamu ambayo ndio hiyo ambaye ni Homo erectus, sawa? Homo erectus na hizi ndizo zanazaka alikuwa kutumia. Na hii ni Middle Stone Age. Yaani kwenye zama za kati za mawe, Middle Stone Age. Kama mnavyoona huyu, teknolojia yake ilikuwa imeimprove zaidi ya yule ya kwanza. Kwa sababu yeye akili yake ilikuwa imeshatanuka, kwa hiyo akawa anawaza kwamba nitengeneza mawe nani mzana kwa mfumo wa nani wa mshale na kadhalika. Na hapo hivyo ni viungo vyake. Baadhi ya kuna fungu lake pamoja na nyunga yake. Lakini pia Homo erectus ndiye aliyegundua moto. Baada ya kugundua moto, akaanza kutumia moto kwa ajili ya wakati wa baridi. Hivyo ikamsaidia mwili wake kupungua manyoya kama unavyoona. Huyo hana manyoya ni chakula kwanza, alikuwa na manyoya mengi, sawa? Lakini pia huyu baada ya kugundua moto alianza kupika vyakula. Ina maana alianza kula vyakula vinavyopikwa. Hapa kamuinda mnyama, wamechukua nyama na kuondoka nayo, lakini wale kule wengine walikuwa wamekaa na kula hapo hapo. Hao walikuwa nyama na kuondoka nayo, wengine wale kule wanawasha moto. Sawa? Lakini alitumia moto kama sign, yani kama yuko mbali usiku na mtasoto na mwezia na anawasha moto kama alama. Lakini alitumia moto pia kujikinga na wanyama wakali kama nyoka usiku. Si ndio? Lakini pia huyu alikuwa anawinda wanyama wakubwa kwa sababu ya population yao ilikuwa inazidi kuongezeka. Kwa hiyo inabidi waende wanyama wakubwa. Na huyu ndio Homo erectus. Na hayo ni moja kati ya wanyama ambao walikuwa wanawindwa na Homo erectus. Huyu ni nyati. Hao ni nyati walikuwa wanapatikana miaka milioni 1.34 iliyopita. Walikuwa ni wakubwa tofauti wanyati na nyati wa sasa. Kama mnavyoona, nyati wa sasa anaingia hata mara 4 mara 5 kwa huyu, alikuwa ni mkubwa. Na haya yameshakatika, yamevunjika, na maana yamepungua ukubwa. Na maana labda kipindi hicho mapembe tu yangekuwa yanaenea hapa kote hapa kwenye ile kabati. Pia hawa ni wanyama pia ambao walikuwa wanawindwa na hao Homo erectus, binadamu wa stage ya 3. Huyu ni twiga shingo fupi. Anaitwa twiga shingo fupi, alikuwa anapatikana zamani. Ukimwangalia una ni fungu la sendeni. Hilo ni pembe tu. Vile ambavyo twiga sasa hivi kwa ndani ndio hivi. Sasa hivi hawapo hapo. Hao ni wanaitwa okapi. Okay. Okapi hao. Sasa hivi hawapo. Na kwa ni pembe ya huyu kibutamas.
Alikuwa na pembe au meno? Hivi vinani hivi sivyo nikwambiaje? Hivi vinani vyake? Vimeno. Ehe. Hivi botama si huyu ni kiboko. Kiboko. Haya meno ya ngeza. Mboni huyo? Nani ndio stage ya mwisho ya chimbuko la binadamu? Homo sapiens au half modern man, huyu ni mtu binadamu wa kisasa. Ila sio binadamu wa kisasa. Ila huyu aliimprove sana kiteknolojia kuliko wengine wote. Alianza kujenga makazi ya kudumu, lakini wengine wote walikuwa wanaishi maisha kutembea tembea, lakini huyu alianza kujenga makazi ya kudumu kwa sababu alianzisha kilimo. Beginning of agriculture ilianzia kwa Homo sapiens. Walianza kulima, kwa hiyo sio rahisi kulima, kesho akaondoka kacha mazao yake. Lakini pia religion ilianzia kwa walipokuwa wanalima, wanaona mvua inanyesha, wanapata chakula na kadhalika, wakajua kuna mtu anayesaidia huko juu, kwa hiyo akaanza kuabudu. Sawa? Lakini pia marembo cheni bangili, pete zilianzia kwao. Kama mnaona mtu amevaa cheni, zilianzia kwao. Na pia hawa ndo walidiscover copper pamoja na iron, wenyewe ndo waligundua. Hapa simuona anatumia mishale, wenyewe ndo walidiscover. Na iko hapo ni kuguruchu pamoja na ngaloba. Ngaloba pamoja na mtu ambapo walikuwa migawanyiko. Kulikuwa kuna hawa ambazo walikuwa wanazitengeneza huyu Homo sapiens. Hizo ni zana. Ehe. Alitumia hadi zana. Hiyo ni kinzo kiswitch. Eh, kuna kile kidude kinaitwa jadi saifu zipo, vinaitwa hivi. Una kata ta kitu hata wale mafundi wa viatu. Viatu wanachanyaga. Eh, wanachanyaga ndio hiki hapa, sijui kinaitwa kitu. Kwa hizi ndio body accessory ambazo walikuwa na zinani Homo sapiens. Homo sapiens aligundua hadi marembo ya mwili. Alipogundua akaanza kutengeneza hadi elemi cheni kwa kutumia precious stone, mawe ya thamani yale kama dhahabu na kadhalika. Lakini pia alitengeneza dhahabu cheni na alitengeneza elemi cheni hadi kwa kutumia magamba ya mayai ya mbuni kama haya hapa. Ni magamba ya mayai ya mbuni alitengeneza. Lakini kwa vile alimprove sana teknolojia, aliweza kutengeneza viungu na vitu vingine kwa ajili ya kupikia chakula na kadhalika. Ni hiyo ni kwa sababu capacity yao au akili zao zilitanuka kuliko wengine wote. Akajua hapa anahitaji sasa viungu vya kupikia. Alikuwa analima mazao. Utapika chakula, uweze kupika chakula kwa kuchoma na moto, si ndio? Kwa hiyo hivyo vibakuli hivyo hivi ni kwa ajili ya kusagia dawa. Na hapo tumemaliza the cradle for mankind.